We have talked so much about Coach, she talked about what now men are looking for. And Brother Emoli, status of what do you look for? Thank you. Kwa kuangazia yale ambao wenzangu wameweza kuguzia, najua kwamba wameguzia sana haswa kulingana na wasichana wanapofanya nini, wanapoingia katika hali ya kuchumbiana. Na tunaona kwamba katika hii hali ya kuchumbiana kuna mambo, ni safari ambayo inaanza, na safari hii huwa ni ndefu sana, na inafika mahali kwamba ni lazima usiweze kuingiza hali ya kupretend. Maana unapo pretend katika hii hali ambayo ya kuchumbiana, Mungu atakupatia tena pretender. Maana if you pretend, also you get what? A pretender. Then, kumaanisha kwamba hautatimiza safari yako vile inavyostahili kuwa. Kwa sababu tunapozingatia katika kitabu cha, nitaweza tu kuambia kwamba muweze kuangalia katika kitabu cha Genesis chapter number 2, verse 18. Bado nazidi kusema tu kwamba God alipatia Adam the suitable helper, kumaanisha kwamba wewe ambaye unachumbia, kwamba there is a suitable helper that was created for you. Kumaanisha kwamba hata ufanye namna gani, ukidanganya, uweze kujipretend au kufanya nini, bado your suitable partner is there waiting for you. Ndipo unaona kwamba tunapoangalia katika Genesis chapter number 24 kwamba Ibrahimu akaona kwamba ni vyema akaweza kumtuma mfanyikazi wake kwenda kumtafutia nani, kijana wake Isaac, nani, mke. Na alipotuma mfanyikazi wake, alipoenda, tunaambiwa kwamba kitu cha kwanza ambacho alifanya ni kwamba alizingatia maombi, vile wenzangu wamesema pale mwanzo, alizingatia maombi na akasema, Mungu nisaidie hii safari iweze kuwa nini, nyepesi. Na alipofika pale, kuna kitu ambacho kiliweza kuonekana ambacho ni kitu cha muhimu sana. Alipomtazama yule mwanadada ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Rebeka, alipokuja mahali penye mfanyikazi wa Ibrahimu alikuwa amefika, tunaona kwamba kuna kitu ambacho kilimvutia nani? Kilimvutia huyo mfanyikazi. Aliona kwamba akiwa ni mrembo sana. Na kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuangalia, aone kwamba huyu mwanamke au huyu mwanadada ni kitu gani ambacho wenda kinaweza kuwa ni zaidi ya kuvutiwa tu pengine. Wenda urembo, ameshaona urembo, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anaangalia. Na akapata kwamba ndani yake kuna chembe chembe za uungu ndani yake. Kwa sababu gani? Alipomuuliza kwamba amsaidie na maji, aliweza kumpatia maji. Na ikawa kwamba huyu mwanadada amepita mtihani. Na wanadada wengi wakati mwingine, vijana tunapochumbia au tunapoingia katika hii safari ya kuchumbiana, inafika mahali kwamba huo wanapoteza kila ambacho wavulana wanaangalia. Kwa sababu atakuwa ni mrembo vizuri, lakini ndani yake hakuna ile chembe chembe ya uungu. Maana niambie, ni nani ambaye anaweza kunywesha mifuko au ngamia 10 kuwachotea maji na kuwapatia kama huyu mtu si hard working? Tunaangalia hata apart from the physical appearance, are you a hard working woman? Maana ninaweza kukubali kwamba wewe ndiye Mungu amesufanya amenipangia, lakini ndani yako hauwezi kufanya kila ambacho nahitaji uweze kufanyika. Unaona kwamba kupitia pale Rebeka alipita mtihani wa kwanza, na akaenda zaidi akamuuliza kwamba ninaweza kupata nafasi katika boma lenu ili niweze kwenda kupumzika. Tunaona kwamba aliweza kuangazia pale, akaonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa kukaribisha. Na unaona kwamba wasichana wengi huenda wanafika mahali tena pia huanguka mtihani kufikia kufanya nini. Huenda mwanaume anatamani yule mtu ambaye anaweza kukaribisha wageni katika boma lake, lakini anapata kwamba sijapata mtu ambaye anaweza kukaribisha wageni. Lakini anaona kwamba Rebeka aliweza kupita mtihani, kwa maana anasema kwamba nafasi iko tele. Hata hiyo mifuko yako utapata mahali pa kufanya nini? Pa kuweka. Tunaona kwamba sasa hapo inanifanya kwamba tunapoingia katika hali ya kuchumbiana, kuna mambo mengi sana ambayo wavulana au useme kwamba vijana tunastahili kufanya nini? Kuzingatia. Na tunapozingatia mambo haya, tunafika mahali tunapata the suitable helper ambaye Mungu alikuwa ametupangia. Pastor Oscar, kama unaweza endeleza kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu hili jambo kote na jinsi mimi navyoelewa, hii ni sehemu wanaume anapojiingiza.
mambo mengi ambayo mwanaume huangalia katika mke. Mwanzo mwanaume wajua utafuta amani na furaha. Yeye atakempa furaha. Unaangalia jinsi Mungu alipomuumba Adamu. Na alipompa mke, Adamu alipomwangalia akasema, atakasema ni kitu kizuri. Akapendezwa. Mpaka akamwita jina ambalo ni tamu. Eva. Bwana asifiwe sana. So, mwanaume haangalii mke tu, haangalii sura tu, haangalii maumbile tu, lakini huwa anaangalia kile kilichoko ndani, kinachosababisha, kinachoweza kusababisha mwanaume yule aone amani. Na ndio ukiangalia katika kuna sehemu nne ambazo huwa zinaanza katika courtship. Ukiangalia sehemu nne zile, ni mwanaume anapomwendea msichana, anamwangalia ama anamtafuta katika ile hali ya attraction. Mwanzo anakuwa attracted ama anakuwa na ile what you call initial meeting. Anatafuta kukutana naye, alafu anakuwa attracted naye. Anapokuwa attracted, lazima aingie katika sehemu sasa ya kuanza kumjua. Na kumjua kule kunakuja na ile kuanza kutafuta zile interest. Maana kila mmoja paka atafuta ile interest yake. Ajue kwamba kweli huyu yuko interest katika courtship yangu. Sasa unapotafuta ile interest, ni kwamba unatafuta ule ile kama ile interest inaweza kurime na yako, inaweza kupatana na yako. Kama haipatani na yako, unaangalia kama unaweza kuimodel, unaweza kuitengeneza akuelewe. Maana katika ile hali yako apate kukujua, anapokujua ndio apate kusikizana na ile hali yako. And then unaenda katika ya tatu ambayo inakuwa now you start enlightening yourself to the lady. Then wakati unaanza kuenlighten, unaanza kumenlighten what you like and what you dislike. So hiyo ndio hali mnayo kuja nayo katika ile hali ya courtship. So wakati unamenlighten, anatambua kile kitu nakipenda, kile kitu kipendi. Na yeye pia unatafuta ndani yake kile kitu anakipenda na kile kitu ambacho kipendi. Na wakati mnaendelea katika ile hali, mnajuana, ndio ije katika ile engagement. Kwa sababu haiwezi kuja katika ile courtship ya engagement kabla hamjajuana sana, kuelewana sana. Na nataka niwaambie kwamba hicho kipindi hatuwezi kukadiria kiwe kipindi kifupi ama kirefu. Inategemea ule muda mnakuwa nao. Kwa sababu mwenzako angelichukua muda wa kukujua. Na wewe ungependa, ingekuwa ni vizuri ukamjua kabisa kabla kuanza kumwambia nao we have to start now engaging ourselves. Unapochukua ufupi wa kujuana ile, labda mwenzako amekuficha kwa muda fulani, amevaa ile ngozi ya kondoo tu, anakupromise vitu vizuri vizuri na ili hali yeye hawezi. Kama wakati mwingi unaona kama sisi vijana, wajua ukiona msichana ni mrembo na unataka kumwin, unasema mimi bwana hata nitakunulia hata ndege. Hata unafika mbona unaambia nitakunulia ndege. Na ile hali hata ile ndege ndugu yangu hata mwenyewe hujai, unaiona tu huja hata ifikia kuiguza. Sasa unashangaa utanunulia vipi msichana ndege. So kitu kama kile unapata unawini ule msichana. Na hata uwezi kununulia. So katika ile hali ni mpaka msichana awe anakuelewa vizuri na anakujua vizuri. Hali yako ya udhaifu na hali yako ambayo unaweza kuwa nao. Na katika hali yake pia ya udhaifu, kwa sababu on our backgrounds watu tumelelewa katika maisha tofauti tofauti. Mimi nimelelewa maisha tofauti, na yule msichana amelelewa maisha tofauti. So courtship inasababisha mjuane kama mnaweza kuja pamoja. Lakini jambo naweza kuwatahadharisha haswa vijana. Wengi anapomuona msichana ni mrembo, yeye atatamani amwendee mbio na kisha anapromise hali za juu kwa njia ya kwamba tu anataka kumuoa. Kwa sababu nini? Ameona ni mrembo. Lakini baada ya kumuoa ndio anaanza kuona matatizo fulani na shida fulani, mwisho wake ile ndoa inafanya nini? Inaisha ama inakatika. Lakini vizuri uchukue time nzuri sana kusoma mwenzako. Ukichukua time nzuri kusoma mwenzako, ile kuoana ama mnapokuja pamoja, basi itakuwa itampendeza Mungu hata katika hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo ndipo ningependa tu kuhimiza kwamba wapendwa, chukueni hatua nzuri ya kujuana. Hiyo ndio sehemu ya kuna hili jambo ambalo
limekuwa linatatiza sana. Na nimeona nyinyi nyote mnasema a God fearing, a God fearing. Each time most of you have spoken, mnasema a God fearing boy, a God fearing girl. But ukiangalia katika kitabu cha Hosea, chapter 1, I think it's verse 2. Mungu alimruhusu Hosea kuoa mwanamke msherati. Na ilijulikana wazi huyu mwanamke ni msherati. Lakini Mungu alimkubalia Hosea. Swali langu ni katika hali kabla hujaoa ukapata mume ama mke ambaye si mtiifu kwa sheria za Mungu, kwa mfano anakunywa pombe ama ni msherati, lakini ukampenda, je, waweza muoa? Kwa mfano wa Hosea, Bwana Lucas. Okay, thank you for the question. It is true Hosea married a prostitute, as we read in the book of Hosea chapter 1 onwards. But I can say that in Hosea, God was using Hosea as a typical to express how he loves mankind despite his or her failures. Despite his or her unfaithfulness to him, God was expressing how he loved human beings. And then I can, in my own words, say that the grace that he was operating in the OT days is not the same grace we are operating with in this present generation. Because you find that during those days they were priests. Priests could actually repent on behalf of a person and offer sacrifice. But today, a person carries his or her own cross before the presence of the Lord. And that's why Paul advised us in 1 Corinthians chapter 7, 14 to 16. Yes, it is. This situation is there. A born again lady can be approached by an unborn again man, or an born again man can be in love with a born again lady. It is unavoidable. It is there. But so Paul is telling us that how sure are you that you sister, you born again sister, you are able actually to win this unborn brother on your side? Or how sure are you that you born again brother, you are able to win this unborn again sister into the body of Christ? Because no one is not aware of the outcome. That's why Paul advises us, it's better you go for the saved one. If you are a saved lady, go for a saved guy. And if you are a saved guy, go for a saved lady, in order to avoid conflicts. Because marriage has got conflicts. And you find that if you are in a different faith, if your faith is not one, conflicts are more than if you had one faith in common. So it is better to go for a saved person if you are a saved person. But if you are approached with unsaved, you need to go on your knees also to ask God's will to happen. Because maybe God wants to use you to change the brother who is unsaved or the sister who is unsaved. But it needs a lot. Needs a lot. Thank you. Wow. Wanted to add something little, yes? Maybe I just wanted to emphasize on something. Majority of the current generation, us, we understand that the economy and everything is not normal the way it used to be. Now you realize that 90% of the youths we want to live in the wilderness. What do I mean? Most of the youths, we are just idling. A lot of us, we have just hidden our faces in church, saying amen. We are expecting heavens to open for everything. In really sense, when we are looking for somebody to settle down with, there is an essential thing you're supposed to look at. Is this person hardworking? In which way? Kama mwanamke, can this person provide a meal on the table? Can this person really cater for my needs as a woman? Because the Bible says, mwanamke atafanya nini? Atapika.
chakula kwa jasho yake. Does this person really sweat? Or this person is just comfortable and saying amen in church waiting for me to go in the house. To the other part for the ladies. The Bible says in Proverbs 31 that you're not supposed to eat the fruits of idleness. What are you doing to add an impact in this man's life? Lazima ujiulize. Huyu mwanamume anataka kunioa. Je, ni nini nitafanya ku increase maisha yake na ni nini atafanya ku increase maisha yangu? Or are we going to be sitting in the house crying for each other, we have nothing to eat, and we pray for manna to come from heaven? While the Israelites were praying for manna, they were still in the wilderness. When they entered Canaan, God gave them the cows. You have to feed the cow to look for the milk and drink. It will not come from heaven. So when you are choosing somebody to settle down with, as Christians, we tend to forget that aspect, thinking that heavens will open and everything will just come. No. I want to talk to somebody somewhere. A lot of men think that when you ask unafanya nini, you are a gold digger. My sister, be careful. You are not a gold digger. You are just securing your place. And make sure that you focus on that. Some women tend to think that mwanamume akikuuliza, what do you do for your living? Anaangalia pesa yangu. No. It's only that hataki mtu mwenye ako idol. So as youths, let's impact ourselves so that we be admirable. Let's do something. Just do something. So that hata kama utakuwa uko maternity leave, this person can get a loan and give you and start a kibanda ya tomato. You will invest and bring back to the family. You will be an investment. You will not pull down the family financially. Because all of us, we are living and focusing on God of prosperity who wants a better life for us. So let's weigh on that. As you look for somebody, don't just look for a church mouse. Thank you. Wow. Pastor, finish this up. Yes. Balance. Nashukuru kwa sababu ya kubali kwa mtu kufika. Wapendwa, nataka tu niongee mambo mawili pekee. Kwanza kabisa, the process of marriage entails on prayer. We cannot make it without prayer. We started with prayer, we must end this process with prayer. Number two, courtship stage. Nataka niongee na watu wa Mungu niwaambie, kama kuna pahali mtaomba na muombe zaidi, is during the courtship stage. Kwa sababu, in the courtship stage, ndiye pahali penye unakuja kujua yule atakayekuwa wako. Na kumbuka ni kwamba watu hubadilika. Kuna watu ambao wako kwa ufalme wa shetani na huwa wanajibadilisha, wanakuja kwa ufalme, wanakaa kama kwa ufalme wa mwangaza. Ni lazima tu mpaka Mkristo uombe ndiposa Mungu akuonyeshe yule atakayekuwa wako. So nataka ni advise watu wa Mungu popote pale penye mko, mnapokuwa in the courtship stage, you must pray and pray harder. Hata kama itachukua wakati wako kwenda mbele za Mungu kufunga, enda mbele za Mungu funga. Maana ni heri courtship ifunjike lakini marriage isivunjike. Kwa hivyo ni lazima uwe sure umepata yule mtu utakayeoa. Bwana asifiwe. Na ndiposa sasa tutaanza engagement stage. Jambo lingine ambalo kidogo tumesahau ni kama tumeweka mchungaji kando. Utakapokuwa unaanza process ya kutafuta mpendwa, omba. Na utafuta mchungaji wako. Utakapokuwa umeanza the courtship stage, unapotafuta kuja ongea na mchungaji wako. Onyesha mchungaji vile unaendelea. Maana wachungaji wanajua haya mambo yote na tena wako na ile hekima ya Mungu, wanaweza wakakuguide vile unavyoendelea. So make sure umeshikana na mchungaji wako unapokuwa katika stage ya courtship na unamuelezea kila kitu. Jambo lingine, duration. When are we supposed to start? Yeah, the issues, courtship, and when are we supposed to end? Nataka niongee na watu wa Mungu, nataka niwaambie ya kwamba, wacheni courtship stage, ichukue 6 months and above. Kidogo mwezi mmoja huwezi ukatosha kwa courtship. Miezi miwili kidogo haiwezi tosha kwa courtship. Lakini probably miezi sita, mtu wa Mungu utakuwa umekaa na huyu mtu, umekaa kumwelewa vizuri. My brother Oscar alikuwa na a special case. Man, in that special case, they took 8 years. That was a special case. And currently, kuna challenge mtumishi wa Mungu. Siku hizi, ni heri
iwe katikati ya 6 months na 2 years. Kule mbele nyakati hizi mambo kidogo yakapata kuharibika. And then in the process of courtship, kuna what we call dating. The issue of dating ni vile kijana anajipanga, kijana msichana anajipanga, kijana mvulana anajipanga, anatumia taktiki zake zote kupata kujua ya kwamba amepata yule atakayemwoa. Dating katika mataifa inafika wakati labda msichana ana mvulana anambia msichana twende kwa loji. Lakini kwa njia ya Kristo, kumbuka huyu msichana ni atakao bibi yako mtakapokuwa mmeoana. Hauruhusiwi kushiriki ngono na yule ambaye hujaoa. So dating kwa njia ya Kristo, kwa njia ya Mungu, unaweza enda kwa kanisani, mkaenda kwa ushirika, ama kama si kwa ushirika, ukachukua mchumba wako mkaenda kutembea naye town tu, mnakaa naye kwa paka pahali, mnajifunza neno la Mungu, unataka kujua vile mwenzako alivyo. Tuna advice vijana ya kwamba in courtship, usiwahi jaribu kutumia mikono zako kuguza mwenzako ama kumhaka. Ongea naye msalamie. Isifike wakati wa kuhaka. Tena pale penye mnaenda, hakikisheni ni pahali penye watu wako, kwa sababu mkienda naye kwa penye hapana watu, mkienda naye kwa nyumba, inaweza fika wakati ukajipata mmeenda ndani na sio vizuri. Kwa hivyo ni ombi letu, courtship itakuwa takatifu. So brother Emoli, we've talked about courtship, we've talked about what you want. So you have decided, right, that this is the woman you want to marry, or a woman has decided, okay, yeah, I want to be married with this man. And then there's this stage called engagement. What happens here? Baada ya sema kijana amesha fanya uchumba na ameweza kupata yule ambaye anatarajia kumuoa, basi inafika mahali kwamba hii kipindi cha engagement kinatokezea. Na kipindi hiki kinakuwa ni kipindi muhimu sana katika maisha ya kijana ambaye anatazamia sasa kuoa. Maana katika kipindi hiki kuna mambo mengi ambayo sasa wachumba wote wawili wanaanza kwenda katika ile hatua ya wazazi wao kujuana. Kwa sababu kumbuka kwamba wao wameshajuana na wamekubaliana kwamba wanafanya nini? Wanataka kuingia katika ndoa. Hasa inakuwa ni kwamba wazazi wakapate kujuana ili waendelee kuzungumza mambo ambayo wanastahili kufanya nini kuafikiana. Na katika kipindi wazazi wanapojuana, maana msichana ni lazima aweze kufahamisha wazazi wake na kijana afahamisha wazazi wake, au wazazi pande zote mbili ni lazima wajuane. Na katika kujuana kuna kitu kinaitwa kwamba kukubaliana katika kwamba kama wataweza kumkubali kijana wao au msichana wao, au kijana wanaweza kubali pande zote mbili, au yale ile mpango ambao hao vijana wamekubaliana. Sasa wanapokubaliana wanaenda katika hali ambayo ni kufanya nini? Dowry agreement. Because ni lazima hii kipindi kifanyike katika engagement. Maana pande zote mbili zinapokuja pamoja ni lazima zikubaliane. Sasa wao vijana wamependana. Ni nini haswa kinastahili kufanya nini? Kufanyika. Wazazi wanakubaliana sehemu ya mahari. Na sehemu ya mahari inapokubaliana kwamba kijana anapeana mahari kwa kila msichana. Na tunapojua kwamba mahari ni muhimu sana unapotarajia kuoa, ni lazima upeane mahari. Na wakati mwingine watu wanasema kwamba kwani ni lazima? Ningependa kuambia kwamba mahari kupeana ni kitu ambacho ni lazima. Tunasema kwamba ni lazima kwa sababu you have to appreciate. Kwa sababu yule ambaye umempenda hajatoka mahali ambapo useme kwamba amezaliwa na wazazi, na umemguza kiwango ambacho unaona kwamba paka amefika mahali kwamba amekupendeza. Sasa ni lazima for a sign for appreciation uweze kufanya nini? Kupeana mahari. Na katika hii hali ya kupeana mahari, kuna kitu kingine sasa kinafanyika. Bado umepeana mahari, kuna lazima wazazi wanapokubaliana wanaandikiana nini? Wanaandika barua. Hiyo barua ambazo wanaandika ni barua ambayo unatumia kwenda kupeana nini? Kuelekeza katika hali ya kufanya ndoa au kupanga harusi yako. Maana inadhihirisha kwamba vijana wote wawili au pande zote mbili zimekubaliana kwamba kuna nini? Kuna ndoa. Na sasa hiyo ndoa inaanza fanya nini? Mikakati inaanza kupangwa. Na mikakati inapoanza kupangwa, kumbuka hii ni ndoa ambayo ni Kikristo, kwamba iko na mpangilio ambao unahitaji kufanya nini? Kufanyika. Sasa katika ya hali ya engagement,
kuna mikakati ya kupanga hiyo ndoa vile itakavyokuwa na mnafahamisha watu kuhusu ndoa yenu. Yeah, moderator. Na pastor, pengine kama ungependa kuongelea kuhusu hii stage ya immediately after the engagement. Asante bwana, asifiwe. Vile tumepata kutoka kwa mpendwa, baada ya kumalizana na wazazi ama baada ya kupeleka mahali, wazazi wataandika barua. Na hizi barua huwa barua itoke kwa kina kijana, barua itoke kwa kina mfulana. Hii barua inakuja kwa meza wa mchungaji wa kanisa. Na lile kanisa ni kanisa ambalo kijana anashirikia. Tuna advise watu wa Mungu ya kwamba harusi inafaa ifanyike kwa kanisa ambalo kijana anashirikia. Katika hiyo hali huwa tunatamani ya kwamba tuwe na muda, kwa sababu katika hiyo hali hizi barua zinapofika, pastor anaongea na kijana na huyu msichana. Kumbuka ufika wakati wanakutanaga na mchungaji wanaongea. Tunakuwa na what you say, we go and notify from the Attorney General's office. Notification will take 21 days. Na mnapoenda kwa notification kwa Attorney General, mnaenda mkiwa nyote. Mtaelekezwa, kuna form mtajaza na kuna seti kidogo mtakazo lipa. Baada ya kulipa hiyo pesa, notification itakuwa hand kwa ofisi ya Attorney General for 21 days. After the 21 days, bansi itatolewa. Bansi itasomwa tena for 21 days. After the 21 days of reading the bans, then siku ya harusi itafika na tunafundisha wapendwa wa harusi katika kanisa. Katika hiyo hali, members wa kanisa watakuwa, wazazi wa pande zote watakuwa, na marriage officer ambaye anasimama kwa nafasi ya kudhihirisha Mungu katika kanisa, tena upande mwingine anakuwa kwa nafasi ya serikali, certificate inajazwa na tunawapronounce kama bibi na bwana. Tukishawapronounce kama bibi na bwana, hawa watu wako free kuishi kama mwili mmoja. Hawajawahi shiriki ushirika wa ngono. Lakini baada ya kupronounce kama bibi na bwana, popote pale watakapokuwa, watakuwa free sasa kushiriki tendo la ngono. Maana tendo la ngono ni tunda ambalo Mungu amepatia wale ambao wanaoana peke yao. Upande mwingine tena kuna wale labda kwa njia moja ama nyingine wametamani ndio wafanye harusi, lakini labda hawajakuwa na uwezo wa kufanya harusi. Tunawa advise kwa sababu harusi si expensive, harusi ziko cheap. Unaweza fanya harusi ya 5000 shillings, unaweza fanya harusi ya 1 billion shillings. But kama kuna harusi nzuri, zile harusi ambazo ziko cheap. Unakuja mnaongea na mchungaji, na baada ya kuongea na mchungaji, kuna ile hali mchungaji atawafundisha ama atawaelekeza, harusi yenu inakuwa cheaper, haitakuwa expensive ile sana. Na kama labda hamuoni haja ya kufanya harusi, tena mchungaji atawaelekeza kwa njia moja na atawafundisha jinsi vile mtakavyo oana mbele ya Mungu, tena kwa madhabahu pasipo kufanya harusi. Mchungaji anawafundisha mambo mengi, maana mchungaji ana represent God kwa kanisa, ana represent God kwa ile nyumba yenu changa. Na popote pale mtakapokuwa mkiishi pamoja kama bibi na bwana, mchungaji anawa represent na anaendelea kuombea nyumba yenu ikapate kuwa sawa. Labda kama kuna swali. Naam. Pengine Pastor Oscar, your advice kwa vijana ambao wanatarajia kuoa ama wako na tashwishi jinsi ya kuoa Kikristo, wasia wako? Wasia wangu kwamba wajua maisha sasa hivi ama jinsi vijana kuchukulia sehemu ya ndoa, wamechukulia kwa njia kwamba ni jambo la kawaida tu, bali limeingiza katika tatizo nyingi. Ndio maana unapata ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi zimetatizika, na ndoa nyingi hazina maana. Lakini jambo ambalo nakuhimiza wapendwa, vijana katika mafundisho ya Mungu, utakapochukua hatua hii ya kutambua utaratibu wa kuingia katika ndoa, basi utakuwa na amani. Lakini hizi shortcuts ambazo vijana wanapenda kuchukua, hizo ndizo zimesababisha vijana wengi wanakosa amani. But pale mlipo wale ambao labda wanatarajia kuoa, nataka niwaambie kwamba kama kuna step tumefundisha na ulikosa, jaribu kurudi nyuma ujifunze ile sehemu. Utapata kwamba umerekebisha kitu ambacho labda baadaye kingeleta tatizo katika maisha yako ama katika maisha ya ndoa.
Na mimi natupenda kuambia kwamba msione hofu katika kuoa. Hiyo ni sehemu kubwa sana, ni sehemu muhimu ambapo that is what God has proposed for. Mrs. Oscar, your advice? Praise God. Now that mmefika katika ndoa, ningependa tu kushauri mheshimiane. Msichana azidi kuheshimu mume wake au kijana, na azidi pia kusubmit, na huyo kijana adumishe upendo, na wote wachochane katika kulea ule upendo ukazidi kuongoza katika hiyo uhusiano. Hiyo Mrs. Emoli, your advice? Okay, thank you so much. Nikimalizia, labda wakati mmeshafika kwa ndoa, you need to understand that now, if you are a woman, you are not an elder sister or a mother to that man. And if you are a man, you are not a brother or a father to take your position. Remain in your rib and do your best at your position. Don't be a commander to show that you are the mother of the house. And for the husband, don't be the father. Yule msichana aliacha babake kwao. Kuna mambo anaweza mwambia tu pole pole bila kupiga kelele ndio babake alikuwa anapiga. Kuna mambo yenyewe anaweza kukuambia tu taratibu bila kukukumbusha kuwa mamake alikuwa anafanya hivi. Manake hungeweza kumuoa yule mamake, ndio kwa maana ulinipata ili nirekebishe tusonge mbele. So don't try to fit in somebody's else position. Keep your position and maintain being in that rib. That man will protect you for the ladies. And maintain to be in that position as a man, that man will not want to harm that part. Just keep your position and do your best. God will bless you. Brother Emoli. Mambo ikifika mahali hapo imekamilika. Bwana asifiwe. You know, when there has been a ground of a wedding, now there's a marriage, you need to respect that marriage. And respecting that marriage means you have to abide as per the law of God. Na utabarikiwa. Brother Chekati, thank you so much. I normally say marriage is an institution full of examination, but no graduation day. In order to succeed, we are guided by Ephesians chapter 5 from verse 25, whereby husbands, now in marriage, now the man is the husband and the woman is the wife. The husband has no any other duty other than showing love to his wife. Amen. Then a woman should be under the husband by all means possible, even if she is earning more than the husband. She has to be under. The Bible describes a woman as a neck. The man is the head, the woman is the neck. This is Ndola. Your advice. Ambao wamefika umri wa kuoa na kuoana. Pia wale ambao wako single na wangetamani kuingia katika ndoa, wawatie tu moyo kwamba mzingatie haya mambo ambayo tumeambiwa hapa, na msijaribu kuonja onja. Unajua, unapoonja onja utafika mahali upate umepata ule ambao si wako, lakini unapojitunza na unapojitunza, Mungu atakubariki na yule ambaye mtaishi naye milele na ambaye atakupenda zaidi. Mungu awabariki. Amen. I had skipped Mrs. Chekati. Mrs. Kati, please. Okay, asante. Mimi wasia wangu pengine naweza nikasema, nikiongezea, ni kwamba wakati ushafika katika ndoa sasa, mmekuwa kitu kimoja. Kuna matarajio mengi, tuko na wale ambao wana expect kwamba itakuwa ni happiness throughout, lakini ningependa kuambia kwamba kwa sababu utakuwa wakati umeshaingia katika ndoa, you expect kwamba kuna kidogo kuna challenges pia, maybe conflicts, kwa sababu tunaonekana huwa kuna msemo tunaambua kwamba zile glasses, tunatumia zile mfano za glass, zikiwa mali pamoja lazima zitafanya nini,
zitagongana. Na sasa kwa sababu nyinyi mmekuwa kitu kimoja, wakati umeingia katika ndoa, expect kwamba kutafika wakati kidogo mtakuwa na conflict. Na lingine ni kwamba kwa sababu uliamua na mshanda maisha yenu ya ndoa ni ya kwamba unafunga masikio ukishaingia katika ndoa. Hii yote ni kwa sababu usianze kusikiza maneno kutoka huku na huku, kwa maana yake kuna yule ambaye atakuja kuletea ushauri ambao utajaribu kuvunja ndoa yako. Kwa sababu wewe kama mtu umeshaamua kuingia katika ndoa, haufai kusikiliza maneno kutoka nje. Wakati umetokezea ugomvi kwa nyumba, ni nyinyi wenyewe mnakaa mnasuluhisha. Amen. Pastor. Crown us with last words. And then we shall have a prayer from Mrs. Emoto. Bwana asifiwe. Amen. Tulipoanza kuongea, tuliongea on the importance of prayer. And the whole process started with prayer. And I want to say that also, this whole process is going to end with prayer. Kwa wale watu wa Mungu ambao mmeoana, lazima muweke kipaumbele na Mungu. Tumeona jamii zikivunjika, zinavunjika sababu gani? Watu walikuwa wanaomba kabla hawajaoana. Wanapokuja kuoana, wanasahau na Mungu. Na shetani anapata nafasi katika nyumba zao. Ndiposa nyumba yako isimame, iwe wima. Ndiposa upendo uendelee katika nyumba yako. Ndiposa mke wako a humble. Ndiposa mzee upende mke wako na watoto wako vizuri. Jambo ni moja naomba. Nahimiza vijana wetu, nahimiza wanandoa wote wawe katika wainuke katika Mungu. Na bado naendelea kusema hata ikiwezekana chukua siku moja katika wiki ya kufast kwa sababu ya nyumba yako. Na utaona Mungu akiwa mwaminifu. Tena mimi kama mchungaji nahimiza kondoo la Mungu. Ya kwamba popote pale mnapokuwa msije mkasahau mchungaji. In case of any slight challenge, please, ongea na mchungaji wako. Mchungaji ni wako, ni wa maana kwako unapozaliwa, ni wa maana kwako mnapochumbiana, ni wa maana kwako utakapokuwa mnaoana, ni wa maana kwako unapokuwa umezaa, na ni maisha yako yote mchungaji ni wa maana. So please, hakikisha umeuliza mchungaji, umepigia mchungaji simu kaongea naye, umemtafuta advice from the pastor, na itakuwa baraka. Unapomalizia ndoa, the first 5 years of marriage zinakuwa very challenging. Maana dada anakumbuka ya kwao. Na huyu kijana anakumbuka mamake mzazi, anakumbuka babake mzazi. The first 5 years of marriage. Nataka niwaambie wapendwa, lazima itafika pahali kijana pamoja na rafiki yako muombe pamoja kwa bidii. Muombe pamoja kwa bidii. Ndiposa Mungu wetu akapata kuwezesha. So the most important thing in marriage is prayer and prayer and prayer alone. Thank you. It has been me, your host, Conrad Mulama. Please remember to subscribe us on YouTube and on our Facebook, which is Friends Church Kongwea. Mrs. Emoto, pray for us. Let's begin our prayer. Give you praise, we honor you, we give you all the glory. Father, we thank you for the fact that you brought us, Jehovah God. Indeed, you have been a benevolent in this meeting, Jehovah God. As we have discussed, Jehovah God, whatever you have discussed, Jehovah God, may it bring different in our marriages and in the marriages of the youths upcoming, Jehovah King of Glory. Father, we surrender them unto your able hands. May you guide their steps, Jehovah God. May they make the right decision according to your will, my Redeemer. We worship you, we praise you because you are God. Father, may you help us, Jehovah Lord, to continue teaching them and imparting your knowledge according to your will, Jehovah Lord. Give us a lot of wisdom, Jehovah Lord, to walk them in the right direction. We worship you because you are Jehovah. In Jesus' name we pray. Amen.